Hello, how are you? Fine, thank you. What am I talking to? Hapa ni EA Trending News. EA Trending News. Naongea na DJ Brown Skinny. Yeah, we're Skinny. Nauliza aje. Yes. EA Trending News, hiyo ni nani, boss? Sisi udeal na news. Huh? Na mambo yenye ina trend. Okay, sasa mlikuwa nataka aje? Kuna hii story tumesikia kwa media ina trend. Na nilikuwa concern kukupigia nisikie venye on the other side yako venye unasema kuhusu hii story. Sasa boss. Yes. Unajua saizi niko busy. Yes. Tunaongea baadaye ama unaje? Sikiza. Mm-hmm. Unajua nikuwa concern at least hata wa Kenya uambie venye kulikuwa, venye kulienda. Sasa unasema nyinyi mnadili na news? Si ni East African Trending News. Huh? Yes, so tukua tunataka utueleze venye kulienda. So mnasema nini yo, mnasema kiko kwa internet? Trending? Yes. Mnasema nini yo, mnaona ati trending na mko content kujira? Okay, si tunadeal na news. Huh? Na, okay, kuwa concern na ile story ilitokea ya ile video ilitrend. Ile ya your wife na wewe. Naam. Yes, so tukua tunataka kujua, unajua watu wanasema side ingine lakini hatukusikia side yako. So simulishaona hiyo video, simulishaona hiyo video boss. Yes boss, tumeona hiyo video. Mm-hmm. Yes, so unajua tukiona video, kuona video unaweza kuwa unaweza jajiwa na watu. Na tujasikia saidi yako. So, boss. Yes. Najua vile kuko. Yes. Najua wakini washaona. Yes. Na ukiingia kwa mtandao, washa decide wanyewe, washa judge nini. Yes. Lakini najua boss, hawajui nini kilichojirea, ama nini kilikuwa kinaendelea. Yes. Si unaelewa? Yes, naelewa. Lakini for now. Yes. For now, I'm not ready to speak about that story. Yes. So maybe it's a story for another day. Nani alimpea namba yangu boss? Iko tu kwa mtandao. But kwa mtandao tujaka hii nini. So mimi vile naweza kuambia. Yes, now, yes. I'm not ready to tell your story. Yes, so ungekuwa tu concern utuambie venye kulitendeka. At least ndiyo wa Kenya wajue. Nelewa boss, nelewa? Yes. Yeah, but for now, I won't talk about it. Yes. Maybe sometimes kuja lakini sasa I'm not going to talk about it. Nimeshajiona nini ni video. Yes. Na mtajua je kani mimi record ama nini. So I'm not ready to talk about it. Okay. Yeah. Okay. Tunashukuru sana. Okay sana na boss. Yes. Your number, you know your number, but I'm not sure. So me ni pia tena. Okay, because I'm not ready to talk about that story. Okay. Yeah. Okay. Tunashukuru.